Kwa hiyo sasa hivi ni kocha ambaye ni active, ambaye ana leseni ambazo zinaruhusiwa na CAF kwa maana ya kusimamia timu kwenye mashindano ya kimataifa upande wa Champions League na Confederation sasa hivi, kwa maana ya kuwa na UEFA License A Pro ama nakuwa na CAF License A ambayo ndo inakuruhusu wewe kukudhibitisha au kutambulika kama kocha mkuu kwenye benchi katika michezo ya kimataifa. Kwa hiyo hivyo vigezo vyote anavyo. Swala la uzoefu hili kazungumza hapa. Ndio, miaka zaidi ya 60 anafundisha mpira. Miaka 10 anafundisha akiwa Ufaransa, lakini baada ya hapo amekuja katika mpira wa Afrika. Unaweza ukaona namna ambavyo mwalimu ameweza kuswitch kutoka kufundisha soka la Ulaya kwenye vilabu vya Ulaya akaja kubadilika kuja kufundisha soka katika bara la Afrika, ambapo kimsingi kuna daraja ambalo tumepishana kwa maana ya uwezo na kwa maana ya mapokezi ya wachezaji ambavyo wanaweza kupokea yale matilio ambao unayafundisha kutoka kichwani kwako kuyapeleka kwenye vichwa vyao ili wakaende kuwasilisha kiwanjani. Ukija kuangalia klabu ambazo kafundisha akiwa Ufaransa inaweza isiwe story kwa sababu nyingi zilikuwa ni madaraja ya chini, zinacheza ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Lakini ukija kuangalia kwenye soka la Afrika amefundisha vilabu ambavyo unaweza ukasema ni heavyweight katika kanda husika. Ukizungumzia mfano TP Mazembe mpaka anaenda kuwapa ubingwa wa shirikisho msimu wa 2016, lakini ni msimu pia ambao walienda kuchukua ubingwa wa African Super Cup kwa maana wao ndo walienda kumfunga aliyekuwa bingwa wa Champions League wakati wao ule ubingwa. Na ujue tunaizungumzia Mazembe ndo ile akina Mbwana Samata wakina Kidiaba, wakina Senguruma, wakina Chris Katongo, ndo hiyo yeye ndo alikuwa kocha mkuu akachukua ubingwa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ile adaptability ambayo au namna ambavyo aliweza kuendana na mazingira, na ulikuwa sio muda mrefu tokea ingie kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukaangalia ukakitia kama consideration kwenye moja ya vigezo ambavyo kama unahitaji kocha ambaye ana uwezo wa kubadilika haraka kutokana na mazingira, basi Albert alishadhihirisha hilo. Lakini kwenye kanda ya Afrika Mashariki bado hajafundisha, na unaangalia sasa hivi Simba wana struggle na kitu gani? Simba wana struggle na vitu ambavyo unaweza ukasema ni pande mbili za shilingi. Yaani upande wa kichwa unakataa na upande wa mwenge bado unakataa, upande wa mnyama unakataa. Kwa sababu baada hawajafanya vizuri kwa daraja hilo la kudhibitisha ubora wao kwa maana ya kuchukua kikombe cha bara la Afrika, kwa maana ya kuchukua CAF Champions League ama kuchukua CAF Confederation Cup. Bado hawana historia hiyo. Wamefanya vizuri kwa kufika hatua za juu kwa maana ya kufika fainali ya shirikisho, lakini pia kufika robo fainali mara kadhaa katika shirikisho na Champions League, lakini kuchukua ile medali ya ushindi kwa maana ya ubingwa bado. Kwa hiyo bado wana struggle katika engo hiyo. Lakini ukirudi tena kuangalia Simba hawa katika upande wa domestic league kwa maana ya mashindano ya ndani, Simba sasa hivi wana struggle. Huu ni msimu wa 5 wanaenda. Ukiangalia kuchungulia kuona kama kuna mwangaza unaweza kauona, bado uone. Kwa hiyo ukija kumwangalia kocha ambaye wanahusishwa naye Albert Veloud, anaonekana amefanikiwa kwenye soka la Afrika kwa maana kwenye vilabu ambavyo kavifundisha kwenye mataifa aliyokuwemo alifanikiwa kuchukua baadhi ya makombe kwa maana ya makombe ya ligi kuu, makombe ya FA kwenye mataifa hayo kwa maana ya mashindano ya ndani, lakini na mashindano ya kimataifa alikuwa anapiga hatua, anafika sehemu. Mafanikio yake makubwa ndio haya ambayo yanatajwa akiwa na TP Mazembe. Ukienda kuangalia akiwa na Mazembe msimu huo wa 2016, tunaizungumzia ni miaka 9 nyuma, miaka 10 karibia, alichukua pia Reno Foot League ambao ni ligi kuu ya pale RDC kwa maana ya Republic Democratic of Congo. Alichukua pia kombe la FA pale. Kwenye upande wa mpira wa Kongo alifanya. Sasa unakuja kuangalia kwenye ukanda wetu sisi wa Afrika Mashariki ambapo ndo inapatikana Yanga ambaye anaonekana kudominate kwa kiasi kikubwa. Ambapo Simba ndo sasa hivi ana struggle kuweza kurudisha ile domination aliyokuwa nayo ili aweze kumdondosha Yanga. Bado amefanikiwa kufundisha timu moja na yenyewe ilikuwa ni timu ya taifa ya Sudani. Hajafundisha kwenye ngazi ya club. Timu ya taifa ya Sudani na yenyewe kuipatia mafanikio makubwa kwa kiasi hicho kwa sababu walimaliza wakiwa wa pili.